Yes, dakika 90 za mechi ya kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 na tunataraji kuchezwa 2024 zimetamatika pale katika jiji la Ismailia nchini Misri katika uwanja wa Suez Canal. Timu ya taifa ya Tanzania iliyokuwa ikipiga dhidi ya timu ya taifa ya Uganda imetamatika kwa Stars kushinda goli moja kwa sifuri, goli la kwake Simon Happy Good Msuva dakika ya 68 ya mchezo. Kama unavyoshuhudia, hii ni selfie ya wachezaji hawa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa wana enjoy ama wanashangilia goli hilo la Simon Happy Good Msuva. Sasa baada ya mechi kuweza kutamatika, wenyewe wasemaji wanazungumza nini? Wanini ambacho kauli zao za kwanza ambazo wanazitoa baada ya timu ya taifa kuweza kupata matokeo? Nimepitia kwa baadhi yao na nikianza naye Ahmed Ali. Semaji la CAF, semaji la kimataifa Ahmed Ali, yeye naye ameandika, ameposti picha hii ya selfie na kuandika kauli yake ya kwanza semaji la CAF kuhusiana na ushindi wa timu ya taifa Tanzania. Ahmed Ali ameandika, alhamdulillah, ushindi muhimu wenye thamani kubwa, ushindi ambao umefufua matumaini yetu kwenda AFCON. Hatujamaliza Machi 28 Jumanne saa 1 jioni tunaenda kumaliza kazi nyumbani kwa Mkapa insha Allah. Hii ni kauli ya kwake Ahmed Ali, semaji la CAF, semaji la kimataifa. Lakini kutoka kwake lazima tupitie Jangwani, wanasemaje? Ali Kamwe yuko wapi? Atuambie yeye anasemaje kauli yake ya kwanza baada ya ushindi ambao umepatikana hivi leo. Ali Kamwe naye posti picha hii hii ya selfie, alafu akaandika selfie la kibabe. Taarifa iwafikie wachambuzi wote waliokuwa wanaibeza na kuwashusha wachezaji wetu. Taarifa iwafikie wachambuzi wote waliokuwa wakibeza na kuwashusha wachezaji wetu. Uganda kafa 1-0. Well done our players. Mmepiga kazi haswa leo. Kila Mtanzania anajivunia nyie leo. Sasa tusibweteke. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa kuifanya Jumanne kwenye uwanja Mkapa. Tushinde, tufuzu AFCON wanangu. Kwa Mkapa Jumanne ni full house. Hakuna maelekezo mapya. Kauli ya kwake Ali Shabani Kamwe, semaji la wananchi, semaji la CAF wenyewe wanaliita hivyo. Endelea kuifuatilia Leking TV.